Na magonjwa ya shinikizo la damu na kisukari yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika kaunti ya Lamu, huku takwimu zikionyesha ongezeko la zaidi ya 10% ikilinganishwa na mwaka 2023. Hii ni kutokana na kutozingatia lishe bora. Abdulrahman Hassan ana maelezo zaidi. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya kaunti ya Lamu, kati ya watu 10, watu 3 wanakabiliwa na magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu. Hali hii imewatia wasiwasi wadau katika sekta ya afya. Daktari Fadia Swale anatueleza sababu zinazochangia maradhi haya, hasa kwa jamii zinazoishi mwambao wa pwani. Tumeona kuwa vyakula wanavyotumia jamii zetu si vya siha nzuri kulingana na maradhi hatu niagundua. Sana sana chakula chenye chumvi nyingi, mafuta mingi, sukari kwenye chakula. Tunapenda sana vyakula vyenye mafuta na sukari na chumvi. Na sana hizi ndo chanzo kubwa cha kusababisha sukari na presha na maradhi mingine ambayo kwenye jamii. Faraj Ali, ambaye ni mgonjwa wa shinikizo la damu, amekuwa akiishi na maradhi haya kwa zaidi ya miaka 10. Anasema kuwa anahitaji kumeza dawa kila siku na kuzingatia lishe sahihi. Presha ni kushikilia miko, na kuna presha zaidi ya miaka 10 sahihi. Na naendelea na kuzitumia dawa na kushika miko. Na naendelea vizuri. Maki mwanzo nilijaribu kuzuia miko, nikami presha yangu, sukari yangu nikipima haipiti 8. Lakini nilipotoka kontroli sasa kwamba mimi kaimati hula, sijui kitu fulani hula, chai mpaka nione na tamu. Chani vamu. Ndio kaona pia imefanya kama kuja juu 8 zaidi. Daktari Chris Magan anabaini kuwa wengi wa wagonjwa hawa hawajui wanaugua magonjwa haya na wanafika hospitalini tu wanapokuwa kwenye hali mbaya. Anawashauri wakaazi wasipuze dalili zozote zisizo za kawaida. So sisi kama hospitali pia tuko na kitu inafanya tunaita education, health education, ambao tunasaidia wagonjwa wetu wakija hospitalini tunawafunza jinsi ya kuzuia haya magonjwa, na yule ambao tayari kuna sukari na pressure tunawafunza jinsi ya kuendelea na yale matibabu na pia kuzuia madhara zaidi. Kutokana na hali ngumu za kiuchumi, wengi wa wakaazi hawawezi kumudu vipimo na matibabu ya maradhi haya. Hata hivyo, matibabu ya bure ya siku 2 yamekuwa msaada mkubwa kwa wakaazi zaidi ya 1,000 kisiwani Amu. And this hospital now is facing to help the community with all these classical lifestyle diseases, so diabetes, high blood pressure. So what I do, I found this very important to give back to the community. Unajua kwa sasa pia watu wengi wana changamoto za uchumi. So kuna watu pia wanaona kwenda hospitali kutafuta matibabu inakuwa ni gharama kwao. So jambo kama hili pia tungeliomba wafadhili wengine wakapata kuliiga. Wakazi wametakiwa kuangalia afya zao mara kwa mara ili kuepuka madhara siku za baadaye. Abdulrahman Hassan, Runinga Citizen, County ya Lamu. Na Abdulla amesema tuache kula mikate ya sinia na kaimati. Tukiacha